Mimi nazungumza kama mzee wa kaya, kama Clashman. Nataka kuwaambia Wakenya, ziko habari zilizoenea sana kwenye vyombo vya habari kwamba Jumatatu tarehe 20 kutakuwa na maandamano ya kitaifa. Na mimi nataka kuwaambia wale watakaoandamana wajue Kenya ni taifa lililo na katiba. Ingekuwa vyema sana watu wakajua, kwa sababu wale watakaoandamana kwenye barabara si watoto wa Mheshimiwa Raila, si watoto wa Kalonzo Musyoka, si watoto wa Martha Karua, kwamba anaweza kuwaketisha awaambie watoto wangu msifanye hivi, bali ni wafuasi ambao wengine wamelala kwao hata wakiwa walevi wakiraukia maandamano. Kwa hilo ninawaambia kwamba serikali ya Kenya iko na sheria kwamba katiba inamlinda Mkenya na mali zake. Iwapo waandamanaji watanyosha mkono kugusa mali ya wengine, mkono wa usalama utachukua mkondo. So ninawaomba, kwa sababu kulalamikia gharama ya maisha hakutatatuliwa kwa maandamano, mazungumzo peke yake, hiyo ndio njia mwafaka, kwa sababu sisi tumeona hatari inakuja. Ninawaomba kwa moyo mkunjufu, wale waandamanaji wajiulize mara mbili, if the deal is good, think twice. Kiongozi wa taifa kama William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye hakosi advisory committee yake, na hata upande wa upinzani hakosi ana washauri. Hao washauri pamoja na viongozi wawili watafute wakati kabla Jumatatu wazungumuze, ili waiokoe Kenya, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko watu wawili. Asante. Hata ingawaje baadhi ya viongozi wa dini wanaunga mkono maandamano yaendelee, lakini sikuwa na matarajio kwamba wao watakuwa mstari wa mbele kuunga mkono maandamano, kwa sababu maandamano yoyote yanayotokea huwa kuna maafa na uharibifu. Sifikirii kama kiongozi wa kanisa anaweza kuunga mkono uharibifu wa mali za watu wengine. Na waomba viongozi wa dini wenzangu, kwa sababu hata mimi ni kiongozi wa dini ya jadi ambayo kwanza ndiyo iliyotangulia halafu nyingine baadaye, wajifikirie. Waambie waumini wao kwamba maandamano hayatatui suluhisho la gharama ya maisha, halitaletwa na maandamano. Ndugu zangu, sisi kama wazee wa kaya tunalani maandamano.